Karibu tena mtazamaji wangu wakati ambapo tunapoendelea kusikia historia ya mchungaji Sammy Njau Mwangi ambaye ni kweli Mungu amemfikisha katika kiwango ambacho tunaona kuna utukufu katika maisha yake na tunaweza tamani kumuiga ama pia tunaweza penda kujua jinsi ambavyo safari yake ya maisha imekuwa na ametuelezea kutangia utotoni mwake, ametuelezea jinsi ya masomo ambavyo amekuwa kisoma na pamoja na hivyo akatuelezea kwamba alifika pahali pa kuingia katika masomo ya kusomea ualimu ama kuwa mwalimu. Na pamoja na hayo ni kwamba ametuelezea akatuambia shule zilipata mgomo na kwa sababu ilikuwa ni mchango uliofanywa kwao nyumbani ili akaweze kuingia katika yale masomo na alikuwa amejipanga kwa shilingi 1040 atasoma masomo yale na aweze kumalizia, lakini mgomo umeweza kuwa affect kwamba ameambiwa kwa muhula mmoja atabidi kulipa shilingi 1020 na sijui baada ya hapo kama aliweza kulipa katika muhula wa pili ama ilifanyikaje, aliweza kuendelea na maisha kwa njia gani. Hiyo ndio napenda aweze kutuelezea na napenda nimkaribishe tena mchungaji, karibu sana uweze kutuambia nini kilichoendelea, kilichofuatia baada ya mgomo na mambo yalikuwaje. Karibu. Asante sana ndugu Elijah. Baada ya mgomo ama wakati mgomo ulipokuwa unaendelea, yep, niliporudi kwa shule hatukuruhusiwa kuingia shuleni, yep, maana tulikuwa tunapatiana bank slip kwa watchman kure kwa gate. Mm-hmm. Yeye alikuwa anadhibitisha, yeye alikuwa anapeana ruhusa kama unaweza kuingia, yep, ama huwezi kuingia. Na wale waliruhusiwa kuingia ni wale ambao walikuwa wamekamilisha yale malipo ya school fees. Na kwa hivyo kuanzia wakati huo ikawa nimeacha shule kabisa na ikawa maisha yangu ya kuwa mwalimu na mawazo yangu ya kuwa mwalimu sasa pia imefika mwisho. Na kutoka hapo nikarudi nyumbani, nikapanga jinsi ambavyo sasa nitarudi nyumbani. Lakini nikiwa safarini nikitoka Chuka, nilitoka Chuka na nikafika wakati nilipofika Elbagon, maana nilikaa Elbagon kama nilivyotangulia kwa kusema, yeah, nilisomea Elbagon, Michinda Secondary School na ilikuwa ni day school. Na kwa hivyo nilikuwa nimezoea maisha ya Elbagon kiasi. Kwa hivyo kabla sijaenda kwetu mashambani nikashuka gari na nikatembea kwa rafiki, kabla sijatembea kwa rafiki yangu mmoja ambaye alifanyika mchungaji baadaye, okay, nikafikiria ya kwamba niende kanisani, okay, na nikaingia kanisani, uh-huh, la Full Gospel Churches of Kenya, yep, kwa sababu huko nilikuwa mwana youth, uh-huh, na nilikuwa nimezoea wakati ambapo niko free nilikuwa ninaenda huko kwa maombi, yep, na nilikuwa nimepewa kifunguo za chambers za ndani. Kuna kwa katika hilo kanisa la Full Gospel kuna chambers ambazo ziko ndani, okay, ambazo watu walizitumia kwa maombi, mm-hmm. Kwa hivyo nilikuwa nimepewa access ama authority ya kuchukua hizo funguo na kuenda kuomba na nikimaliza narudisha kifunguo, okay. Kwa hivyo kile ambacho nilifanya ni ya kwamba kabla sijafika nyumbani, kumbuka nimetoka Chuka, yeah, na ninaelekea nyumbani, mm-hmm, na niko na mizigo yangu, bag zangu, kwa sababu sasa mambo ya shule nimeacha, mm-hmm. Lakini nikiwa jiani ndio nilifikiria kuingia kanisani, na nikiwa kanisani lile swali ambalo nilikuwa nalo na nilitaka tu Mungu anijibu, yep, na nilikuwa nasema Mungu ukinijibu hii, mm-hmm, nitakuwa nimetosheka kabisa, mm-hmm. Kwa sababu kabla sijaenda Bible school, hmm, nilisikia ya kwamba mimi ni pastor. Nilizungumza kwa mama yangu, yeah, na nikamwambia mama yangu kama ningepata barua ya Bible school, hmm, ningefurahi kuliko hii. Na sasa nilikuwa nauliza Mungu, kwa nini uliruhusu nifanye mchango? Na hivyo basi kama nilifanya mchango, kwa nini basi umefanya kuwe na mgomo, pesa zangu ziende kupotelea, pesa zangu ambazo nilichanga? Na lile swali ambalo nilikuwa nalo na jambo hilo lininisumbua kwa muda wa zaidi ya miezi sita, maana nilisimama kanisani nikafanyiwa mchango, sasa ninarejea nyumbani, na ninaporejea nyumbani sizungumzi mambo ya shule kwa sababu jambo la kwanza ninaaibika,
watu walikuja kwa wingi, wakanichangia kwa wingi. Sasa maswali ambayo nilikuwa nayo, na wakati huo nilikuwa nauliza Mungu, nilikuwa namuuliza kwa nini uliruhusu niingie hiyo shule, hiyo college ya walimu. Na jambo la pili, kwa nini ulifanya niletewe pesa, ulisababisha kwa nini niletewe pesa za mchango, na ulijua ya kwamba sitamaliza, sasa nitaenda kuambia kanisa namna gani? Na nakumbuka vizuri sana, maana ni unajua kuna mambo ya mwito. Na wakati huo ninakumbuka vizuri, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Ilikuwa ni saa 10 ya jioni. Wakati niliposikia sauti ya Mungu ikiniita, hata ingawaje sikujua wakati huo Mungu ananiita katika huduma, lakini Mungu aliniita kwa jina, akaniambia Sami. Maana wakati huo nilipokuwa nikiomba, nilikuwa namwambia Mungu, sitoki hapa kabla hujanijibu hayo maswali. So nilikuwa nimelala kwa from. Na Mungu akaniita, akaniambia Sami, amka. Na nikasikia maombi, nataka kuomba lakini maombi imekatika. So nikaamka. Nilipoamka akaniambia chukua Biblia. Nilikuwa nimeacha Biblia kwa kanisa. Nikaingia kwa chamba, kwa sababu sikutaka mahali ambapo nitasoma neno. Nilitaka nisikie Mungu akizungumza mwenyewe. Lakini mambo ya Bible, kwa sababu niliachana na mambo ya kuhubiri, nilikuwa nimeyacha huko kwa kanisa. So Mungu akaniambia enda uchukue Biblia. Nikarudi mahali nilikuwa nimeacha Biblia huko kwa kiti, nikakuja nikachukua Biblia. Sasa niko bado kwa chamba, na sasa ninasoma kama vile Mungu ameniambia. Akaniambia hebu fungua kitabu cha Luka sura ya 10 na usome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Sasa nikafungua Biblia. Na nilipofungua Biblia, yale mambo ambayo nilikuwa ninaona pale, ama yale maandiko yameandikwa pale, hayahusiani hata kidogo na jibu lako. Na jibu langu, kwa sababu nilikuwa very specific. Mungu, uliruhusu niende college kwa nini? Hiyo ndio swali. Na Mungu, uliruhusu nifanye mchango ukijua sitamaliza shule kwa nini? Hizo ndizo maswali mawili ambazo nilitaka Mungu anijibu. Na katika maombi hayo bado nilikuwa nimeomba Mungu na kumwambia, hata kama nimefukuzwa shule, ninajua wewe hauwezi ukapungukiwa pesa. Huwezi kunipatia pesa alafu zikose kunisaidia. Kwa hivyo ninaamini lazima nikitoka hapa, lazima utanipea hizo pesa nirudi shule. Kwa hivyo hiyo ndio focus yangu. Lakini sasa Mungu amenibadilisha kwa mawazo. Ananiambia Sami, inuka. Enda chukua Biblia. Naenda nachukua Biblia. Hebu soma. Nasoma. Sasa wakati ninafungua Luka sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7, ninaona hakuna mambo yanayokubaliana ama yanakaribiana na ombi langu. Kwa sababu Biblia inasema ati Mungu alituma wale 72. Akawaambia kwamba kazi ni nyingi lakini wafanyikazi ni wachache. Alafu Mungu pia, neno la Mungu pia linaendelea kusema ati ukae kwa hiyo nyumba ukikula na ukikunywa, kwa sababu mwenye kufanya kazi analipwa mshahara wake. Huo ni mstari wa 7. Niliposoma hiyo, Mungu ananizungumzia tena, ananiambia rudia mstari wa 7 mara tena. Ninarudia. Atikaa katika hiyo nyumba ukila na ukinywa, kwa sababu mfanyikazi hulipwa mshahara wake. Ninasoma mara ya pili, ananiambia rudia mara ya 3. So ninarudia. Na ikawa wakati niliporudia mara ya 3, nikachukua Biblia nikaiweka kando, nikarara tena katika sakafu. Nikamwambia Mungu, sasa ndio mambo imekuwa serious kuliko zamani, maana umeanza kuzungumza lugha ambayo sielewi. Kweli mimi ninahitaji school fees ya kurudi kwa college, maana huwezi kufungua mlango wa college alafu mlango ufungike tu wakati nimepoteza pesa. So wakati huo nilipolala na ninajaribu kuomba sana, ndio Mungu aliniambia Sami, amuka na uende. So nilitaka kukataa
nilisikia ni kama nitakataa kuamuka niende. Lakini baadaye nikakumbuka vile ambavyo Musa, kuna wakati ambapo Musa aliambiwa aweke mkono hapa na Mungu, alafu akatoa ikawa huo mkono huko ako na ukoma. So wakati nilitaka kukataa kwa sababu nilitaka Mungu anijibu. So aliponiambia amuka uende, sasa nikasikia uoga mwingi. Kwa hivyo nikatoka shingo upande na nikaenda kwa huyo rafiki yangu ambaye nikalala kwake usiku. Nikamsimulia jinsi ambavyo imekuwa ya safari yangu ya kule Chuka na vile imeendelea na vile nimekuja kanisani na nini. Alafu huyo dugu hakuwa mchungaji, lakini akaniambia Sami, kuna mambo uliahidi Mungu kama ya kuwa mhubiri. Nikamwambia mimi nimependa kuwa mhubiri siku zote. Akaniambia sasa huo ndio unaitwa mwito. So kutoka hapo nikarudi nyumbani. Asante sana mchungaji Sami Njau kwa sababu ya kuelezea historia ambayo iko nyuma ya maisha yako. Na kile ambacho ningependa tukubaliane na mtazamaji wangu ni kwamba nikana kwamba hapa ndipo uzito sasa unakolea, kwa sababu kitazama ni kwamba maisha ya kuwa mwalimu sasa ni kama yanafika kikomo, na ni kweli yamefika kikomo kwa sababu hakuna pesa za kulipa. Na wakati ambapo mchungaji anaenda kuuliza Mungu, je, nitafanya nini? Nitarudi shule ama Mungu utaprovide pesa za kulipa shule? Mungu anamkumbusha kulingana na mwito wake, na hapa ndipo sasa tutakapo kuwa na uzito wa kujua jinsi ambavyo Mungu amemfanyia kazi. Napenda nisikupoteze mtazamaji wangu, lakini napenda ujue kwamba tutaendelea na kipindi hiki masaa mengine baadaye, na ninajua kwamba hapa utaweza kujifunza jambo lililo la muhimu maishani ambalo litakalo tusaidia. Najua kuna mengi ambayo sasa unayapenda kuyajua, kwa sababu pahali ambapo mchungaji ako siku ya leo, Mungu amemuinua, amemfanya kusimamia kanisa, amemfanya mambo mengi ya jinsi ambavyo atakavyotuelezea. Napenda uweze kuweka kidole chako katika stesheni hiyo, usiweze kubaduka.